Ninafurahia kwamba Gachagua akienda nyumbani pia na Rais William Ruto atafuata. Kwa sababu tunaambiwa siku zote ukiona cha mwenzako kinanyolewa tia chako ma. Ruto usifikiria kwamba labda vile wewe ni rais utatoka. Na kwa sababu mlikuja mkiwa mmetumia jina la Mwenyezi Mungu vibaya. Siku zote Mungu hadhihakiwi. Na sisi kama Wakenya tunaomba mkulane kabisa, mkulane kabisa. Na Rigathi Gachagua, nataka nikwambia kwamba William Ruto vile amesema utoke, na we usinyamaze, enda chukua watu yako ya Murima, pia we mkuje muungane mtoe William Samoei Ruto. Sisi hatuwatambui kama viongozi wa hii taifa, isipokuwa tu ama waziri wenye mmechagua ndio wanawajua. Rigathi, wewe sasa, wewe tangu kuwe vice president hakuna mambo ya maana unasemanga. Wewe ni mtu tu wa Mlima, watu ya Mlima, watu ya Mlima. Kwani wewe unajua pia kuna watu wa Mteremko? Ukasema serikali ni kampuni, sasa hiyo kampuni pia imekufuta. Hizi ni serikali ya kampuni. Sasa kama umefutwa, wewe enda tu nyumbani polepole. Pesa nyumekula tangu wakati wa Moi paka saa hii imetosha. Tangu ile Mruto uingie, chokora wamejaa, chokora wameongezeka kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Na tunaomba utoke, na hata kama bunge itakutoa, maombi itakutoa, hakuna kitu maombi imeshindwa. Na ukao ukijua tunakuombea Bwana William Ruto, wewe ufuate Gachagua, mtoke, mmechokesha hii taifa. Bunge oye! Kwa majina mimi naitwa Emmanuel. Mimi kama Mkenya leo nimekuja kwa hii bunge ya Manyata kuweza kudadisi mambo ambayo yanatukumba sisi kama Wakenya. Na tumekuwa tukishuhudia vyombo vya habari kila kukicha, tunaona mambo tofauti tofauti. Na pia kama Wakenya tuko na sauti ya kuongea na tuko na sauti ya kutoa maoni. Sasa leo mimi nimekuja hapa katika media hii ya bunge la Mwananchi Manyata kuweza kutoa maoni yangu kuhusiana na mambo ambayo inaendelea. Kwanza kabisa, mimi kama Mkenya na pia kama mwanachama wa bunge la Manyata, naunga mkono kabisa Gachagua aende nyumbani. Na nasema hivi ya kwamba tunataka viongozi ambao wana upendo na umoja. Na jambo ambalo linafanya niunge mkono Gachagua aende nyumbani, ninafurahia kwamba Gachagua akienda nyumbani pia na Rais William Ruto atafuata. Kwa sababu tunaambiwa siku zote ukiona cha mwenzako kinanyolewa tia chako ma. Ruto usifikiria kwamba labda vile wewe ni rais utatoka. Umefanya vizuri kuweza kuandaa mjadala ya kumtoa naibu wako Rigathi. Na pia nasema ya kwamba wewe ndio utakuwa next kufuata, kwa sababu hata nyinyi wenyewe mnajua kabisa mkuchaguliwa na Wakenya, ni pesa zenyu ndio ziliwachagua. Na sasa kimeanza kuwaramba. Na kwa sababu mlikuja mkiwa mmetumia jina la Mwenyezi Mungu vibaya, siku zote Mungu hadhihakiwi. Na siku zote uweze kujifaidisha na Mungu ukapate manufaa, kwa sababu mlijifanya nyinyi ni wokovu, mnajua injili, mmeokoka, mkakuja mkajiita watoto wa mahasela, mkasema kwamba mmetoka kwa familia maskini, kumbe nyinyi ni maconman. Mkakuja mkajifichi, mkajivika mavazi ya kondoo, mavazi ya kondoo, na kumbe ndani mwenyu ni mbwa mwitu. Lakini sasa tunafurahia, maana kinawaramba wenyewe. Na sisi kama Wakenya tunaomba mkulane kabisa, mkulane kabisa. Na Rigathi Gachagua, nataka nikwambia kwamba William Ruto vile amesema utoke, na we usinyamaze, enda chukua watu yako ya Murima, pia we mkuje muungane mtoe William Samoei Ruto. Naye Raila tumutoe huko EU akuja kwa rais wa Kenya, ama namna gani bunge? Kwa sababu Bwana Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anafaa kuwa rais wa hii nchi. Akiwa ameungwa mkono na rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Nyinyi mkamuibia kura, mkatumia pesa zetu za Wakenya kuiba kura, mkanunua huu mzee wa kiparangoto anaitwa Chebukati, hata sijui Ruto ulimficha wapi. Na tunaomba huu Chebukati utuoneshe tu mali yako dakika mbili, tumsalimie sisi kama vijana wa
anaifaili. Bunge oye! Bunge oye! Bunge oye! Na mimi nasema Rigathi Gachagua usilalamike, wenda tu nyumbani polepole kwa sababu hata mwenyewe unajua hukuchaguliwa. Na tunajua kwamba maoni inaendelea kukusanywa, na mimi kama Mkenya hata yangu msikusanye. Mimi nasema tu hapa kwa media, Rigathi must go, William Ruto must go, kwa sababu hatukuwachagua. Muende nyumbani yinyi wote. Kwanza mmetuudhi sana. Hatujawahi ona serikali ambayo watoto wachanga, watoto 21 wanateketea moto mpaka kufa. Watoto ambao mlitoa kafara kwa sababu ya hizo mambo yenu. Tunajua kwamba nyinyi mmeingia kwa ushetani, mnaabudu ibilisi. Sasa mnatoa kafara watoto ndio muendelee kuongoza hii taifa. Nasi tunawaambia kwamba Kenya is the nation of God. Hii ni nchi ambayo tunamjua Mungu, na uwezo kuja na ujanja ukafaulu. Ujanja yenu itafika mwisho. Tulione ya kwamba mahakama kuu ikadhibitisha ati wanaume waoane. Hiyo ni mambo kama hiyo imaitendeka wapi? Hiyo ni baadhi ya mambo ambayo tunasema ya kwamba ni ya ushetani, na tukimeanza kuwaramba. Maana tunaona katika mwanzo wa ulimwengu kulikuwa na mfalme mmoja alikuwa anajulikana kama Nebukadneza. Nebukadneza alicheza na jina la Mungu, na mwishowe akakula nyasi miaka 24. Sasa bwana William Samoei Ruto, mimi nakuambia kwamba wewe na Rigathi mnaenda wote. Sisi hatuwatambui kama viongozi wa hii taifa, isipokuwa tu ama waziri wenye mmechagua ndio wanawajua. Na tunaongea bila uoga, tukijua kwamba hii ni nchi ambayo kila mtu ako na uhuru wa kujitetea. Na sisi tunaomba ya kwamba muende nyumbani wote. Rigathi, wewe sasa, wewe tangu kuwe vice president hakuna mambo ya maana unasemanga. Wewe ni mtu tu wa mlima. Watu ya mlima. Kwani wewe jua pia kuna watu wa mteremko? Kwani mlima ati watu yangu ya mlima? Ukasema serikali ni kampuni. Sasa hiyo kampuni pia imekufuta. Hizi ni serikali ya kampuni. Sasa kama umefutwa, wenda tu nyumbani polepole. Pesa nyumekula tangu wakati wa Moi paka saa hii imetosha. Hata huyo tajiri yako William Samoei Ruto pia tunaomba ya kwamba Mungu akusaidie miaka mitano 2027 usirudi tena, kwa sababu tumechoka na wewe. Ni vile tu tumeshindwa vile tutakutoa hapo State House, lakini sisi kama Wakenya we are tired of you. Na sisi tuko Nakuru, tunaongea bila uoga. Nakuru tumesema Ruto must go. Nakuru tumesema Ruto must go. Tukasema Rigathi must go. Tunataka kiongozi ambaye anajali maslahi ya Wakenya. Kiongozi ambaye anajua kuna mama mjane anafaa kukula. Kiongozi anayejua kuna watoto mayatima. Tangu ile Ruto uingie, chokora wamejaa. Chokora wameongezeka kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Na tunaomba utoke, na hata kama bunge itakutoa, maombi itakutoa. Hakuna kitu maombi imeshindwa. Na ukao ukijua tunakuombea bwana William Ruto, wewe ufuate Gachagua mtoke. Mmechokesha hii taifa. Na ni hayo tu, na Mungu awabariki. Asanteni sana. Thank you very much.